Sababu sasa unaona vyenye kuko, unaona sasa vyenye anaenda. Mtoto wangu wake ako na shida. Sasa mimi nataka DCI wajaribu tu kuharakisha. Kama sasa vyenye kuna shida. Kutoka siku ya jana wakati tulikuwa summon kuja hapa headquarters, na tumekuwa tukija hapa pamoja na familia, pamoja na mom, tukitafuta haki ya mtoto wetu. Maana kutoka wakati alipoaga tarehe 22 mpaka wa leo, sisi kama wazazi hatujaona hatua yote ambayo imechukuliwa na ofisi ya DCI. Kwa sababu mimi naona mpaka wakati mwingine jambo kama hili likitendeka, unakuta ya kwamba kama ni mtoto wa tajiri fulani ama mkubwa fulani akifanya jambo kama hili, hata kumpiga mtu kofi, atakuwa amekamatwa na kushughulikiwa kwa haraka sana. Lakini hiyo ofisi, tunaomba tu watusaidie, kwa sababu wale ambao walitenda hiki kitendo na kutoa uhai wa mtoto wetu, mpaka wale hatujaona hatua. Na wakati pale pale tu Kasarani area hiyo, kulikuwa na kijana ambaye aliweza pia kuaga kwa njia tatanishi, na wale ambao walihusika walichukuliwa hatua immediately na wakaweza kukamatwa. Lakini tunashtuka na tunashikwa na wasiwasi mwingi sana, tukitafuta haki ya huyu mtoto wetu. Maana huyu mtoto mpaka wakati alipouawa mpaka siku ya leo, hakuna hatua ambayo imechukuliwa na hakuna jambo limefanyika, ila tu tumeitwa hapa kutoka mbali na tuko hapa Nairobi, tukiwa tu tunatumika kwa njia nyingine ama ile njia hii ama ile nyingine, tukitafuta haki, na hakuna mtu hata mmoja ameweza kukamatwa. Tunaomba tu ofisi ambayo iko hapa nyuma yetu na ambao wanasimamia hii ofisi na serikali yetu, watushughulikie ili mtoto wetu aweze kupata haki na tuweze kupoa roho zetu. Kwa sababu sisi kama wazazi hatujui mtoto wetu alichukuliwa kwa sababu gani, hatujui ni kwa nini mpaka siku ya leo hakuna jambo ambalo limeweza kufanyika ambayo inaweza sisi kutuliza roho zetu. Lakini naomba Mungu na pamoja na Wakenya tuweze kushughulikiwa, tuweze kupata haki ya mtoto wetu, kwa sababu hakuna jambo limetuleta hapa ila haki ya Jeff, kwa sababu sisi tunataka haki na tujue ni kwa nini wale walimuua, walimuua kwa sababu gani na walikuwa wanataka nini. Hilo ndilo tu tunaomba, jambo ambalo tungetaka sisi kushughulikiwa kwa haraka. Pole sana, najua ni jambo la mtoshamu mingi sana, lakini labda swali mnaweza jibu. Kuna wakati huyu DJ Fatxo alikuwa na press conference na alisema kwamba yeye na Jeff alikuwa amejuana kwa miaka miwili zilizopita. Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Yaweza kuwa, kwa sababu marafiki ya mtu fulani ama mtoto wako huwezi mpangia marafiki. Ingawa sisi tunaona katika mtandao wake ya kwamba walikuwa wamepigwa picha wakati walikuwa katika kazi yake, lakini sisi hatukujua kama ni rafiki yako aina gani. Sababu kama tungejua ni rafiki mbaya, tungemfanya pale mwanzoni. Lakini sisi tulijua tu ni marafiki, ama kumuona pale katika mitandao kama marafiki kama wengine. Sababu sio huyo tu amepigwa na watu wengine picha. Na sasa sisi hatungeweza kujua yule ambaye amepigwa naye picha siku ya leo ama siku hiyo ya mwaka wa 2021 angekuwa mmoja kati ya wale ambao watatoa uhai wa mtoto wetu. Naomba waangalie kamera ukijibu. Alafu swali lingine, DCI wamesema nini hasa sasa vile mmeweza kufika hapa? Wamesema wataanza uchunguzi ama wamesema nini itafanyika sasa? Sisi kama familia wanasema ya kwamba wametoa ile kesi kutoka upande wa Kasarani police station na wakaleta mambo hapa yote ili waanze upya. Lakini mpaka sasa sisi hatu ambao wamechukua labda mtu mmoja ama wawili ambao wameitwa pale katika ofisi yake. Sisi tukingoja wao wakuja watueleze ya kwamba mambo haya yako hivi na mambo haya yamefika hapa. Lakini sisi hakuna jambo ambalo sisi tumepata kutoka kwa ofisi ya DCI. Sasa hao washukiwa wawili wenye walikuwa kwa nyumba wakati huo wamewahi kamatwa ama bado wako nje? Hakuna mtu amekamatwa mpaka wa leo. Hakuna hata mmoja. Na tunashindwa ni kwa sababu gani wajakamatwa. Tulisikia juzi pale kuna kijana pia aliweza kuwa kwa njia ya kama hiyo ya Jeff, na akaweza kutoka kurushwa, sijui akajua kitu kama hizo, sijui alirushwa vitu kama hizo. Lakini wale walikamatwa, kwa nini Jeff, wale ambao walihusika na kifo chake, hata waleo hawajakamatwa?
hilo swali ambalo tunauliza kama familia. Kwa majina naitwa Tracy Nyokabi Mwathi. Mimi ndiye shosho ya Jeff. Kwa mtoto nimekaa naye. Na sasa vile penye amefika, mimi nashindwa hii kesi inaendelea namna gani. Ingawaje tuko na DCI hapa. Tunataka tu wajaribu tu kuharakisha sababu sasa kama huyu mtoto wangu alitoka ng'ambo mama wa Jeff. Hata siku ya leo hajakula kitu. Kasi yake tulikunywa maji. Huyu mtoto wangu naona anateseka sana. Kwa hivyo mimi nataka tu waharakishe hii maneno. Ndio sisi hata sisi familia tuwe watulivu kwa roho zetu. Sababu sasa unaona vyenye kuko, unaona sasa vyenye anaenda. Huyu mtoto wangu wake ako na shida. Sasa mimi nataka DCI wajaribu tu kuharakisha. Kama sasa vile kuna shida. Sababu sasa kutoka siku hiyo, hiyo kutoka 22nd hii mtoto aliaga, hatujapata hata ripoti yenyewe. Wale walimfanyia hivyo, kuna masuspect, hakuna mtu ameshikwa. Kwani inaendelea namna gani? Naona hata mtu akiiba hata kuku anashikwa tu siku hiyo, hata kama ni suspect, hata kama ni kwa mtu amefuja ametoa hata blanket, ako suspect anashika kwa siku hiyo. Kwani siku hizi moyo wa mtu umekuwa aje? Moyo wa mtu umekuwa aje? Sino tunataka DCI wajaribu tu waharakishe, ndio hiyo watu washikwa at least tusikie kuna moyo, tusikie ama tumetulia kidogo at least. Sisi hata sisi familia tuwe watulivu kwa roho zetu. Sababu sasa unaona vyenye kuko, unaona sasa vyenye anaenda. Huyu mtoto wangu wake ako na shida. Sasa mimi nataka DCI wajaribu tu kuharakisha. Kama sasa vyenye kuna shida. Thank you.